Mzee wangu nakuwa nikienda job na shuku bwanangu ako na relationship na msichana wangu. Kuna time yenye nilienda job kuingia kwa nyumba nikapata wameshikana. Akaanza kusema tu walikuwa wanakaa tu. Na mtoto wangu ni mtoto mdogo juu hata Saidi amemaliza form 4 ndio ameshukua ID. Unafanya nini? Suniambie, umemsave aje? Tabe, juu nimesikia naitwa Tabe. Au umemsave Rav? Itwa Tabitha. Tabitha? Hivyo ndivyo umemsave? Nipate hakuna kitu kama hiyo. Na bibi yako? Na bibi yako? Jina yake ya pili. Sasa jina yako ya pili ni gani? Mimi naitwa Mother. Mother. Ameniita hivyo. Si unaona venye amenidharau? Na niliona ameandika msichana wake babe. Ulikuwa umeona? Nilikuwa nimepata hizo messages zake. Nione. Kwani hii imetoka. Guys, hebu tuanze na message. Tuangalie kwanza venye amemsave. Hebu niandikie hiyo namba ya msichana wako tuone kama amemsave Tabitha. Amemsave Tabitha. Yeah. Amemsave Tabi. Tabi. Na bwana unasema umemsave Tabitha. Na yako, hebu tuone. Hebu tuige kwa hizo message. Mama watoto. Na nasema hapa jina yako ya pili. Mpenye amenidharau. We bro, mbona udharau bibi yako? Anie kiji yako ya roho. Na unatoka kusema hapa unampenda. Unampenda na unamsave baba mama ya watoto. Ilikuwa mayai yangu lakini saa hii. Kwani saa hii ndio umejua? Wao ulikuwa unafanya nini? Hebu niingie kwa hizi message za Tabi. Haya. Haya. We, morning. Uko wapi? Naelekea kwa nyumba nikukuja. Na kuja. Guys ujue katrui na kuwa na kazi lazima urudi huko kwingine. Na kuja niko kwa jia but mamako amesha toka akamwambia amesha toka. Haya. Akamwambia basi unataka nikuletee nini before nifiki kwa nyumba. Akaniambia akamwambia kidogo. Akamwambia unaweza kwanza leo niletea yogurt na feel kunywa yogurt na tena uniletea ile ya Deremaya. Oh yeah. Okay. Kidogo tu nirudi huku. Haya. Kijana baba yake akamwambia na leo ujitarishe before nioge ni come tuende kamoja and then nioge divo nipumzike. Okay. Turudi huko. Akamwambia na yeye msichana akamwambia. Ni nini mmeanza kusema? Ni kanini yako kanapeana kamoja? Ndio na sido watatuelezea. Msichana akamwambia, ni sawa babe but ujue na kupenda sana hadi hakuna kitu siwezi kukufanyia. I love you so much. Nini unauliza mama yako? Hataki kuagariwa. Haya turudi huko kwingine guys. Kidogo tu. Haya. Baba akamwambia na ile siku kwanza ulinipea ukiwa na roho moja. Bona siku ya siku ya date 1 huku nipea ukiwa umefurahia. Akamwambia ngoja. Akamwambia ni venye babe nilikuwa natarajia. Utani surprise na huku ni surprise but najua on date kai ngoja kidogo. On date 5 January najua utaniletea. Hizi ni message za kitabu kiasi guys nasoma. Za December nasoma guys. So don't worry. But guys unakurana. Unakurana mtoto wako. Unalala mtoto wako unamwambia. Hako kamoja najua ni nini. Sisi watoto. Sisi watoto.
Unalala na msichana wako? Naju unaangalia simu yangu. Hata huyu ya wili. Ya ifanywe nini? Hebu angalia huyu. Sasa na sasa juu umepatikana na makosa juu dasa unasema hivyo. Ah, si huyu si ati ni mtu mzuri. Wewe kubali unakula mtoto. Si mtu mzuri. Wewe kubali. Kubali unakula mtoto. Tumejionea na ulikataa. Sasa juu umeangalia yangu, nataka uangalie ya huyu. Huyu mnaona malaika. Simu yangu iko na nini? Uangalie huyu malaika. Mimi simu yangu haitaangaliwa. Tulikuja kuangalia yako. Tulikuja kukuangalia wewe. Kujua ukweli. Tusibishane na wewe. Simu yangu hapana. Hatubishani. Shida yako ni nini? Shida ni nini kwa simu yangu? Sasa si wewe tumeona unalala na mtoto wako. Huyu si mtoto wangu. Haya. Yaani wewe mheshimu hii age. Sio mtoto wangu. Umemlea kutoka mahali alikulatia akiwa mdogo hadi. Mtoto wangu na sijalala naye. Mbona unataka kuangalia huyu? Sijalala naye ni nini hii mnapeana kama hoja ndio unamuuliza kama mama yako ametoka? Sababu so, sodelea na message unaona sisi kama ni wajinga tujioni Kenya tunafanya. Koja kidogo. Haya. Hebu nitome za leo asubuhi guys juu nimeona message hizo hapa. Mhm. Haya. Baba yake ndiye alimuuliza. Bado umelala. Si uamuke unitarishie mayai. Oh, mayai ya nyanya na ugali. Nataka kuja kukula niko njaa sana. Akamwambia, "Babe, usinitumie pesa ya mayai nikuendee, but ujue ni usiku juu 6 bado haijafika. But ukipata nikiwa nimechelewa kupika, ukuje na mayai." And then nikuanga nimepika ugali haya. Tuachane na hizo. Hizo ni zenyu zenye mlikuwa mnaabiana. Sawa, turudi hapa. Yaani mnaita mama yako mfara. Huyo fara hii, huyo fara sikuizi a hanifurahishi hata kidogo. Hata heli wewe unajuanga kunipea na unanipea vizuri na tena na styles. Hadi Sijini tseme ama ni tseme. Don't judge book that. Wewe unasoma message unapeleka venye inataka unaipeleka. Mbona utaki kusoma zake? Sawa. Nasoma basi akiwa nataka nisome. Nini hii mnanyonyana? Shika. Sitaki. Peana simu, anataka uangalie simu. Hebu mamu nipe simu yako basi. Na wewe anipa simu yangu nakupatia ya nini? Si hebu peana simu. Simu yangu prove wrong. Peana simu. Hapana, anita nimekuita hapa unisaidie na sana umekuja kunigeuka unataka simu. Sinakwambia prove wrong, hakuna kitu unafanya wewe. Unaficha nini? Nini unaficha hapo? Hebu peana. Nani alinunua hii simu? Nani alinunua hii simu? Kani wewe ununua simu? Peana hii simu. Sipatiani simu. Peana hii simu. Hapana. Peana simu. Tusibishane na wewe. Peana hii simu. Jua ameshajulikana. Si wewe mmekuja na yeye. Mwambie akupatie simu. Mama si unipe simu basi. Wa prove wrong hakuna kitu tunafanya. Si wewe unajijua. Peana simu, mwokovu. Peana simu. Si wewe unajijua. Peana simu. Unatoa password. Na usifute kitu yoyote. Nipe mama acha kunitolea password sasa hivi nitakwambia niache. Wa prove wrong hakuna kitu tunafanya mama. Acha na wao. Hakuna kitu mimi nafanya. Hmm? Acha na wao. Wewe before tuigie kwa hii simu ya bibi yako. Hebu nieleze, mbona ulale na mtoto wako? Ukijua ni mtoto wako, even if unasema si mtoto wako kuzaa, ujue ni mtoto wako, ufai. Sio mtoto wangu. Na sikatai. Na pleasure ya mwanaume ni mwanamke anamfanyia. Hizo vitu ndogo ndogo kwa nyumba. Hizo ndogo ndogo ndo tuna appreciate. Huyu, hata si lazima ni muambie. Kiatu kupaka rangi si lazima nimwambie. Anajua ile masaa anatoka. Huyu kama amekelea miguu juu ya meza. Kiona hizo vipindi zake. Anaamka ananipanguzia. Huyu ni mtu mpaka anajua gani kichelewa. Anajua nitachelewa, ananipangia vitu. Huyu amekelea miguu, ni simu na kucha akichekacheka ovyo ovyo. Huko akichekacheka. Ka ghost master. Huyu amechukua hiyo pate yake. Ni mbaya mama. Wewe si mamangu hadi. Hebu nieleze bwana ufanyie mama yako hivi na unajua na amekurea. Amenilea nini? Ni wewe umejifikisha hapo? Akisema za kutupa. Ni mimi na Mungu wangu. Kama na babangu. Ungetoka wapi wewe? Kwa babangu. Kwa babako. Baba yako mgani? Si huyo. Si amesema yeye si baba yake? Yeye si baba yako? Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Na atakuwa wangu. Na siuseme ni bibi yako. Atakuwa wangu. Sumalize once tuanze tuache kushida hapa tukikuliza maswali. Huyu ni wangu na atabaki kuwa wangu. Sema huyu ni bibi yangu na atakuwa bibi yangu na ataishi bibi yangu. Hii ndio ilikuwa bibi yangu hii iko hapa. Sasa huyu ni nani kwako? Nani kwako? Huyu ni kila kitu yangu. Oh. Ndio msaidizi, ndio mtoto, ndio kila kitu.
ndio raha mpaka ya boma. Haya. Ametuma mpaka anaenda mbele kwa wazee, hadi nikipigiwa simu, hata mimi wakinunua soda na nini, hata mimi nasikia vizuri nimeitishwa. Kazi ni kupigiwa kwa simu. Kelele, kelele. Hakuna siku hata unaweza kunywa chai. Ukiamka asubuhi kelele. Mimi mpaka ilikuwa nimekaa nimekaliwa. Sasa ndio maana ukaamua kwenda kulala na mtoto. Peana simu tumalize hii maneno, wewe mwokovu unajifanya mwokovu. Si hadi yanga dilio yake. Hata angalia yake. Si yeye ni mwokovu. Kwani mdomo ya kuongea yenye mlikuwa nayo hapa makosa. Mpeleka wapi? Yeye ana makosa. Juu anajua tumeshajua ukweli na venye walikuwa wamekataa. Huyu miaka 4 ni hakuna kitu chafanya kwenu. Ujaini hata sijaisikia kelele ya mtoto hata kusikia. Mimi ni Mungu ame vizuri sana, niko na shida na hiyo shida tulikuwa tunaitatua na daktari. Basi. Na tukaenda hospitali na wewe. Tulienda na yeye hospitali. Shida yake ni nini? Shida kirudia hapa mambo na nini? Mimi niko na shida na hiyo daktari akasema ni shida kidogo sana, lakini aliamua before hiyo ifike alale na mtoto. Shida kidogo miaka 4 haijafika. Sasa mimi shida yangu iliisha. Sasa ukaona kulala na mtoto ndio mzuri. Shida yangu sio mtoto wangu, si damu yangu. Oh, so shida yangu imeisha. So hey, mimi sasa nitaitwa baba. Acha nitaitwa baba. Unistui. Mimi si hakuna haja tukaaga wanaume wawili kwa nyumba. Hiyo kazi siwezi fanya. Hebu rudia tena. Unaitwa? Yeah. Unaitwa baba. Mimi sasa hii hata nina furaha. Sana, niko na kabibi kaka. Nina furaha sana. Sasa hii niweza simama mbele yako niseme. Ni miezi si utuambie toka tukijua. Nikana kototo. Katotoka. Ni wangu. Si wewe miaka 4 umeshindwa. Sinajua tu Lisa. Mimi nimemzalia sasa. Si uliniambia mpaka utatafuta mtu akona pesa. Tupelekwe India tujulikane kasoro. Wewe unaongea ukweli, unapatia mtoto wangu mimba. Huyu si mtoto wangu. Huyu ni mtu mkubwa. Lakini huyu mtoto unajua kizuri sana, nilikuja huyu mtoto akiwa mdogo huku kwako. Sasa imekuwa imefika mahali umeacha kumfanya bibi baka akapata mimba. Pesa yangu imeleta matunda. Hakuna haja nashinda nikimwagilia mti maji na sijuni matunda. Ifanye kazi. Sasa hii ndio miaka yangu inaenda. Sawa. Miaka yangu ina, si mtoto wangu. Uko na economy zingapi? Si mtoto wangu. Ama ni wiki moja na nusu. Wiki moja na nusu. Nikikaa na nilijua kitambo sana usi wangu. Kitambo sana. Na hakuna kitu singefanya. Unajua hiyo mimba ni yako. Ndio sisikii vizuri ama mimi ni yake. Nasikia vibaya. Nitakutumanishia. Unajua hii mimba ni yako. Nitakutumanishia barua huko. Simwambie ni yako. Unashinda na yeye mchana yote. Ni yangu. Yeah. Hii ni yangu. Hii ni bidii yangu. Na nitakutumia kadi ukuje utukujie huko utuone. Tuwezi kaa wanaume wawili kwa nyumba. Hatuwezi kaa. Ngoja bro, uwezi ngoja. Na huyo daktari wake. Amweke mimba ama daktari. Miaka 4 na nusu. Napimwa sina kasoro. Umetuma mpaka nimekunywa dawa miti, nikidhania hata labda ni kukunywa yangu. Kilialia huku ni sigara. Nimeenda ni wapi hujanipeleka? Mimi sina kasoro. Sasa mimi kila saa sina kasoro. Shida. Juu nilikuwa na shida. Nikumaanisha saa hii mtu akigojeka hautakuwa patient kwake. Huyu kwani ulitoa? Huku ana shida hiyo wakati. Huyu ako nyumbani, haukuwa na shida wakati ulipatana na mimi ndio ulipata shida. Juu nilipata shida na daktari akasema hiyo ni kitu ya ulipata kazee akakukula pesa ovyo ovyo, akabisha rangi ni kukupea pesa tu. Ukiitisha kanatoa. So ukaona juu nilikuwa nimekupenda. Si na labda baba aliabdot mtoto ndio maana hataki kusema. Haya. Siku kuzaa nilikuwa na usiniharibie masaa. Labda ulitoka ingine. Labda tulikuwa mapacha ukatoa mwingine mmoja. Tafadhali niangalie hii simu. Hii hata naona supervisor wangu wako hapa. Hii nashuku sana wewe. Kwani anakuja kwenyu kwa job? Sana. Ukufanya kazi. Sana. Ukitumia 2020 nimegongwa na gari. Ulikuwa unatumiwa nikiwa wapi na nilikuwa kazi? Si nioni nizinikisha mpaka stage. Hii tafadhali niangalie hii simu. Ndio hapo ukiniambia ni nini. Nataka kuendelea na mbele, sitaki kusimama hapo hivyo kama mtu ajielewi. Wanaume wakitembeaga huku wakishika watoto wao mkono, mimi natembea nimeweka mkono kwa mfuko. Kazi ni kukushikaga tu mkono. Ukiona hii unataka, hadi siwezi kuambia hapana. Hata vitu unnecessary, vitu hata hazikusaidii, ndio hiyo natoaga.
wewe nimekulilia umenipeleka kila mahali kuniambiaga tu tugojee Mungu. Yaani nimekuuliza, huyu uligojea Mungu? Huyu ako huko uligojea Mungu? Kamoja tu. Hata heri ungenidanganya. Sisikia baba. Heri ungenidanganya uko nako. Ati atabarikiwa kama Mary. Sasa ngoja sana ni ukuje kwa mtoto wangu la na yeye umweke mimba, si ndio? Sasa amekuwa mtoto wako? Wakati mwingine anakuaga mtoto wetu wakati pesa iko. Wakati sasa kimomana ndio imekuwa nini? Unanipata tumelala hapa. Usituharibie tafadhali, usituharibie mpaka mudi yetu. Usituharibie. Mwambie aende. Usituharibie. Sasa unamwambia aende aende wapi? Kuashie baba. Mama yako. Huyu si mamangu. Tafadhali tunataka hewa mzuri huku. Si tunataka tulee mtoto polepole. Hatuna stress. Akue vizuri, akipendwa, anapendeka. Nini sijai kufanyia? Sema nini sijai kufanyia? Nikuulize hiyo miaka yote tumekaa na wewe. Tumeenda kweli. Umeona vizuri ni unilipe hivyo. Hiyo ndio malipo yako kuongea tu ukweli. So hebu tuingie kwa hii simu yako tu approve wrong. Hakuna kitu inafanyika. Tumeenda mpaka kwenye wanasema ni kurogwa, nimerogwa. Mimi nilikuwa nimerogwa. Wewe ukipata wa kwanza wa pili, huyu ni kurogwa alirogwa. Huyu alitoka mbinguni ya ganguka. Tuingie kwa hii simu yako. Tuangalie hiyo simu. Sawa. Na haujui ni nonsense tu tunafanya. Hakuna. Hawa basi. Even if guys pendagi kuingia simu ya mwenye amenitafuta. Mimi nikiambiwa niingie lazima niingie. So stay tuned guys. Tusante hizi simu sasa.